Watu 12 wanaaminika kuuawa na wengine kuachwa bila makao kufuatia mzozo wa mipaka kati ya jamii zinazoishi Kalalani kwenye mpaka wa kaunti za Tana River na Kitui. Mali ya thamani isiyojulikana imeteketezwa ikiwemo kituo cha polisi na hata shule kufungwa, na hivyo basi kusababisha makabiliano makali. Kevin Mutai, mwanahabari wetu wa ukanda wa pwani, anatufungulia taarifa zetu za NTV Weekend. Wazee hawa kutoka Waldena huko Tana River wanalamikia utovu wa usalama eneo hilo kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara yanayosababishwa na mvutano wa mipaka. Jamii zinazoishi eneo la Kalalani katika mpaka wa kaunti za Kitui na Tana River zinazozania rasilimali eneo hilo na kusababisha machafuko ambayo sasa yanadaiwa kuwa yamechangia vifo vya watu 12. Ile paka yetu ni Nyali, kuanja ya Nyali unajulikana kila moja, hata ile mtu wa ndege inaenda juu, ndege inaanguka nasema upande moja iko Tana River, upande moja iko. Kituo cha polisi kimeteketezwa kwa kile baadhi ya wakazi wanahisi kimejengewa wenzao kutoka jamii kinzana, huko shule ya Kalalani pia ikifungwa baada ya kubomolewa kutokana na mzozo huo. Ujenzi ya station, police station isimamishwe. Kama ni kujenga, kwanza wajenge shule, hospitali, watu wapate makao, wanishe bora. Watu wapande yangu pengine watafurahia, wanafikiria hii ni mambo kwa mua mpaka. Wakati ya tuwa mua mpaka. Hiyo si jukumu letu kama watu wa National Government Administration. Kwa mua mpaka ni wapi? Kuna ile Independent Electoral Body. Vituo vikisha jengwa, vinakuwa ni mali ya National Police Service. Mapatano yaliyopo ni katikati ya County Government of Kitui na National Police Service. Na hatimaye baada ya kujenga hizo vituo sitapeanwa kwa idara ya polisi iwepo mpaka utakuwa Kitui, ni sawa, itaendelea kuulikuwa kutoka pande hiyo. Kama mpaka utakuwa pande ya Tana River, ni sawa, na serikali ya kaunti ya Kitui inaelewa hilo. Hali hii imewacha wengi kwenye njia panda wenyeji eneo hilo wakilazimika kutoroka makwao wakihofia usalama wao. Watoto wetu wakafukuzwa wakaenda kukaa juu ya mti kama wanyama, waliachwa hapa wanakaa kama wanyama, hawana makwao, hawana shule, hawana pale pa kuishi, walifukuza makaa mitano. Hakuna kijana mmoja ya Kalalani ama Kaonekaliti ama Nyali hata mmoja anaenda shule. Watoto wako nyumbani, wengine wameolewa, wengine kwa jambazi wako msituni. Jambazi na, kwani kama anakosa masomo afanye nini? Anakula mkokaa. Mkokaa. Hata bangi wanafuta vijana, kama maana hakuna elimu, hakuelimishwa. Kuna hofu ya makabiliano zaidi, hasa ya kulipiza kisasi, maafisa wa usalama wakiwaonya wenyeji dhidi ya kuzua vurugu, wakisema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya yeyote atakayevunja sheria. Kevin Mutai, NTV, nikiwa kaunti ya Mombasa.